Wachana na simu. Sasa huu ni mtu wa kustuliwa na simu. Hata ukitaka kuambia askofu wako Bishop Joel sahi afanya mchango hapa, si tutawacha kama tumenunulia yeye simu na ya pesa mingi, ndio tuwaibisha hao ambao wamekataa na simu yake. Na ikiwa mingi tununulie hata generali Gakuya hapa, ndio tuwaibisha wenye wameweka simu ya waheshimiwa. Na if they are genuine, whatever they were looking for, si wangekuwa wamepata? Na ni vibaya sana ukiangaishwa na serikali, the same one yenye ulitafuta kura na saa hii ndio hiyo. Hii ni haki? Hii ni haki? Mimi sina mambo mingi, lakini nataka kusema, Your Excellency the Deputy President, endelea kufanya kama ulivyoamrishwa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Ulisunguka kila kona. Waachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiabu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiabu kama ni wao wametuma Kimani Ichungwa. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support ajenda ya serikali. Lakini the same people anatakiwa afanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Na nataka kusema hakuna bahali anaenda. Your Excellency, hao tuachie tudiru na wao. Siku ile ingine ilikuwa Mwangi Kiojori, nikamujibu, sahi amenyamaza. Sahi sasa tuko na Kimani Ichungwa ati the leader of majority. Nataka kumwambia hiyo maligo akonayo na Kizungu Mingi, hakuna change inaleta kwa hii economy kama kazi si kushikanisha watu. Tujue venye tutainua akina mama boga, watu wa boda na wale wengine wote kulingana na venye tulisema wakati tulikuwa tunatafuta kura. Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at his state house immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gashagwa that iyo maneno hutaki kusikia, na ikome na ikome na ikakoma. Meaning, these are your people, na ukiwaambia wanawacha. Does it mean sahi tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha, dio sasa yende ikisema Gashagwa ni tribalist, Gashagwa ako hivi, Gashagwa ako vile? Bas, ongea. Kama wakati wa mwingine uliongea na hiyo ikaisha na ikakwamia hapo, kwa nini huongei? Na ndio unaona Kimani Ichungwa anaongea in front of you. Tulimuona kule Bugoma, tukamuona kule Kisumu, Rogai tulimusikia the other day, juzi alikuwa kule Murang'a Mathioya, na maneno ni ile ile. Kwani huyu mwanaume anafikiri yako na nini wanaume wale wengine, especially the deputy president Hana?